Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama oye. Wamama oye. Kariri oye. Njama oye. Shebashman wa Nairobi oye. Wamama mpo. Kwa wale hawanijui majina ninaitwa Rafton. Mr. Igi Igi. Ambia jirani Mr. Igi Igi amekuja. Na mimi niko na message moja tu, si ni kweli? Mukiangalia bwana Kariri amekuwa na nyinyi, ameleta tent, ameleta basari. Mnanisikia kweli? Mimi nimeoa Ukikuyuni. Na mke wangu Mkikuyu anasema ile ng'ombe iko kwa boma ndio unakamua. Ni ukweli ama si ukweli? Mumekuwa na yeye ama mjakuwa na yeye? Nimeambiwa mnadanganywa, mnaambiwa Jubilee nyumba imeanguka, si ndio? Bado. Sasa nataka niwaambie, wewe ukiwa na nyumba yako inanyesha mvua kidogo, alafu mtu mwingine anakuja anakuonesha picha ya nyumba atakujengea, utabomoa nyumba yako uende kwa nyumba yenye ujui? No way. Kitu kingine nimeambiwa mnadanganywa na maneno ya single mother. Single mother, oh single mother. Mimi nataka niulize, kuna mtu amezaliwa na mama wawili? Sisi wote dunia tuko na single mother. Anatosha atosi? Anatosha. Kabla niende mpaka niseme asanti kwa mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa mheshimiwa manzi wa Nairobi Rachel Shebes, na kwa mheshimiwa bwana Njama, na pia ningependa kusema hivi, wamama wamesimama na Njama sana. Na pia mheshimiwa hapa, wamama wamesimama na Njama sana, si ni kweli? Kwa hivyo ningeomba niseme, mumedanganywa na unga mfuko moja na shilingi 200. Mimi nasema hii ni serikali, si ni serikali? Pisa. Hao wamama waheshimiwa muwakumbuke, wakirudi huko muwapatie mafuta kwa mfuko, si ni ukweli? Wamama wapewe wasipewe? Muongezwe mafuta msiongezwe? Ndiyo, kutoka leo mpaka tarehe 15 moto ikuwe imewaka ya Kariri Njama, ama namna gani? Weka mkono juu, nataka kuimba Mungu Baba. Muko tayari? Weka mikono mbili nione wangapi watapiga kura, wangapi watasimama na Rais Uhuru Kenyatta. Stima ameleta ajaleta, barabara ameleta ajaleta. Nataka niwaambie, kunguru ni ndege lakini abebi abiria. Musiletewe kunguru mukaambiwa ni ndege. Haya, tuombe. Kila mtu funga macho na tuombe. Baba, tunasema ni asanti kwa wamama wa kutoka. Hao wamama wote mimi najua ni wanjama. Naomba baraka katika Jubilee, na asanti kwa kutupatia ushindi kwenye kura. Katika jina la Yesu tunasema. Weka mikono zote juu tukisema Mungu Baba. DJ atilia yende. Mungu Baba Jehova. Siwasikimu kiimba bwana. Atu nini? Atu nini? Kila mtu imba. Waka ya mnai, pwede? Wamama siwasiki. Muko tayari? Tarehe 15. Mungu wawe kwa hoko,
Wamama mpo, wamama